Mingi niseme pia wakati tunatoka hapa leo Western, tuko na baraza la wananchi hapa Kakamega. Kesho tukitoka Kakamega tunaelekea kule Kitale. Tuna baraza la wananchi sababu nchi hii wananchi wako wanaumia. Tuko na wachache ambao wako kule State House. Wao wanachukua Kenya imekuwa kama kampuni yao binafsi. Eti wanasema hao ndio shareholders, main shareholders, na ninyi wengine ati hamuna shares. Sisi tuko tunasema Kenya hii, ninyi wananchi, katiba ya Kenya inawapa uwezo, wananchi ndio wenye nchi, you are the main shareholders. Tuko pamoja? Ndio sababu ninyi mukiumia, mukilia, nimesikia mambo ya CBC hapa, munasema hamuna pesa ya kununua locust. Muko nayo kweli? Ile mafuta imepanda, boda boda akija kukubeba leo lazima aongeze pesa sababu mafuta imefanya nini? Imepanda. Sukari imefanya nini? Imepanda. School fees imefanya nini? Imepanda. Hata stima ambayo walisema Desemba hawatapandisha imefanya nini? Imepanda. Nyuma ya siku 14 sisi tumesema kama wanaazimio tunangoja firimbi ya baba. Siku zimebaki 11 sasa. Yeye akisema in 11 days time, kama bei ya unga haitashuka, bei ya sukari haitashuka, sitima na mengine hayatashuka, si tutasema hao watu wa Kenya Kwanza wameshindwa na kazi? Na wakishindwa na hiyo kazi waende wasiende? Waende wasiende? Hebu nione mikono mnaosema wasiposhukisha bei ya unga na fees waende.